Wakubwa unaijua BlackBerry? Simu iliyotamba sana kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2010 na ambao walikuwa wanajitambua kipindi hicho. Ukimwona mtu na hiyo simu lazima ujiulize maswali mengi, ameitoa wapi? Kwa sababu walikuwa wanamiliki ni wakishua au watu wenye uwezo. Lakini leo mwanakitaa imekuwa ni historia tu. Gen Z hawajui chochote kuhusu BlackBerry. Swali ni je, hiyo simu sasa hivi iko wapi? Kwa sababu kwa sasa imebaki ni historia tu. Lakini je, mwanzilishi wake alikuwa ni nani? Kitu gani kilifanya itambe sana kipindi hicho? Na iliacha kutengenezwa mwaka gani? Na watu gani walikuwa wanapenda kuitumia? Ndio maana leo uko na mimi mwanakitaa, nataka nikujuze hivi vitu vyote hapa kitaani. Ndio mwanakitaa, BlackBerry ni moja ya simu ambayo ilitamba sana, ambayo kwa sisi ambao 2005 tulikuwa tunajitambua, tunacho cha kusimulia. Yani kama ambavyo kwenye mpira ambao wameshuhudia utawala wa Messi na Ronaldo wanacho kitu cha kusimulia kwenye upande wa mpira, na sisi tunacho cha kusimulia kwenye upande wa BlackBerry. Tukiangazia mwanakitaa BlackBerry, kwa mwanzoni kabisa kampuni ambayo ilikuwa inatengeneza simu za BlackBerry ilikuwa inaitwa Research in Motion, ambayo iligunduliwa mnamo mwaka 1984 na jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mike Lazarus pamoja na mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Douglas Friend. Hawa jamaa bwana walianzisha hiyo kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Research in Motion, kwa kifupi yani RIM. Waliendesha hiyo kampuni mwanakitaa kwa muda ambao haujapungua miaka 7, na mwaka 1992 walikutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa mwekezaji na mfanyabiashara ambaye aliona kwamba hawa jamaa wana idea nzuri, lakini mpunga kidogo inakuwa ni changamoto. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Jimmy Basilie, ambaye baada ya kuwekeza dola za Kimarekani 250,000 alipewa CEO, ndo akawa CEO wa kampuni ya Research in Motion. Na simu ya kwanza ya BlackBerry ilitolewa mnamo mwaka 1999, na kwa kipindi hicho mwanakitaa ambao alikuwa anaiongoza kampuni ya Research in Motion alikuwa ni bwana Mike Lazarus pamoja na Jimmy Basilie. Ilipofika mwaka 2002 BlackBerry waliingia rasmi kwenye soko la smartphone. Na mwanakitaa, kwa kipindi hicho mwanakitaa ilikuwa bado smartphone haijawa kama ilivyo sasa, na mwaka 2005 mpaka mwaka 2010 ndio miaka ambayo BlackBerry walitawala sana soko la smartphone, na kila mtu ulikuwa ukimuona ameshika BlackBerry, yaani unajua kabisa huu ni mawili, kama hajaazima kwao ni wakishua, kwa sababu ilikuwa ni moja ya simu ambayo inatamba sana. Na unajua ni vitu gani ambavyo vilifanya itambe sana mwanakitaa? Kitu cha kwanza ambacho kilifanya BlackBerry ikatawala sana soko la smartphone mwanakitaa ni kulingana na vitu vyake. Vitu hivyo mwanakitaa ilikuwa ni kama BBM, BlackBerry Messenger, lakini kingine mwanakitaa ni usalama wake. Viongozi na watu maarufu walihisi wakitumia BlackBerry watakuwa wanatumia simu ambayo ni salama zaidi. Kingine mwanakitaa ni push email. Hii mwanakitaa ni kwamba ulikuwa unaweza kupokea email bila kulazimisha wewe kuingia kwenye application ya email. Lakini kingine ambacho kilifanya ipendwe sana ni keyboard yake ambayo ilikuwa kuvutia sana, tofauti na simu zingine. Kwenye kipindi cha utawala wa BlackBerry kwenye soko la smartphone mwanakitaa 2009 mpaka 2010 ilikuwa ni miaka ambayo BlackBerry walijizorea umaarufu sana mpaka wakachukua mauzo ya soko kwa zaidi ya 20%, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi waliamini kwamba si rahisi kwa BlackBerry kupotea. Lakini kumbuka mwanakitaa, mwaka 2007 Apple ndo alitambulisha simu yao ya kwanza ikiwa ndo smartphone ya touch ya kwanza kutokea duniani. Hiki kitu mwanakitaa hakikuwa tishia BlackBerry, waliona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini hiki ndo kitu kilichofanya inawezekana BlackBerry wakapotea sokoni. Na miaka ambao walijiona wameanza kupotea ni kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2011. Hii nadhani ndio maana watu wanasema ukijiona umeanza kufurahia sana matumizi yako ya hela, kama wewe ni mfanyabiashara, inawezekana ndio muda ambao unakula mtaji. Unajua ni kwa nini mwanakitaa? Tumesema kwamba 2009 na 2010 ukiangalia ile miaka ndo BlackBerry waliteka soko kwa zaidi ya 20%, lakini pia inasemekana ni kwamba 2009 mpaka 2011 BlackBerry ndo walianza kupoteza soko lake. Na kitu ambacho kiliwasababisha wapoteze soko lake, cha kwanza walichelewa sana kuhamia kwenye touch screen, kitu ambacho ilikuwa haionekani kwamba ni kitu cha kawaida kwa kipindi kile, na wengi nadhani walikuwa wanasema siwezi kutumia touch screen. Lakini pia kitu kingine ambacho kiliwafanya wapoteze sokoni mwanakitaa, App Store yao ilikuwa ni dhaifu ukilinganisha na iOS ambayo ndio ilikuwa imetoka kwa kipindi kile. Lakini pia kwenye upande wa Android ambao mpaka dakika hii ni moja watu ambao wanatawala sana kwenye soko la smartphone. Kwenye upande tunavyosema kwamba kwenye Apple kuna App Store, kwenye Android tunasema kuna Play Store. Lakini kingine ambacho kiliwafanya BlackBerry waanze kupotea sokoni ni kupanuka kwa simu za Android, kwa sababu kadri siku zilizozidi kwenda, ina maana kwenye upande wa Android simu nyingi sana zilianza kutolewa, kitu ambacho BlackBerry walichelewa wao kusanuka.
Pamoja na kwamba BlackBerry ilipoteza soko sana mwaka 2013, kampuni ambayo ilikuwa inatoa BlackBerry ambayo ilikuwa ni Research in Motion walibadilisha jina na kuwa BlackBerry Limited. Na ilipofika mwaka 2016, BlackBerry walitangaza rasmi kuacha kutengeneza smartphone na wakahamia kwenye upande wa software na cyber security. Na wakati huo smartphone ikawa imeanza kupamba moto, karibu kila kampuni ikawa inatengeneza smartphone. Wakati wao BlackBerry wakawa wameshajikatia tamaa, na mwaka 2022 mwanakitaa, BlackBerry rasmi wakazima baadhi ya huduma zao kama BlackBerry Operating System na BB10, vyote hivyo mwanakitaa wakawa wamezima, na huo ndio kwa mwisho wa BlackBerry kama smartphone brand. Nadhani baadhi ya watu hawaelewi hata BlackBerry ni nini, ila baadhi ya watu ambao 2005, 2006 mpaka 2010 walikuwa wanajitambua, nadhani watakuwa wanajua nini ambacho tunazungumzia. Yaani tunapozungumza kuhusu BlackBerry, tunazungumza kuhusu iPhone leo hii. Ukimwona mtu ameshika iPhone, tena at least sasa hivi kuna awareness sana. Kuna kipindi mtu alikuwa akishika iPhone anaonekana kama ni mtu fulani, ndio kipindi kile BlackBerry. Yaani kama hujawahi kushika BlackBerry, sijui ulikuwa unaonekanaje. Lakini mwisho wa siku 2022 rasmi ni kama smartphone aina ya BlackBerry ikawa haipo tena. Mwanakitaa, nataka tu nikugusia ambaye ushawahi kutumia BlackBerry au ushawahi kusikia kuhusu BlackBerry. Kuna vitu vingi sana ambavyo BlackBerry wamevifanya, lakini walikuwa na utawala wao kama wa miaka 10. Kwa kama uliwahi kutumia BlackBerry, tuambie hapo kwenye comment kitu gani ambacho umewahi kukipenda kwenye BlackBerry. Kama hujawahi kutumia au ulichelewa kutumia, kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi. Lakini kitu ambacho mimi nakikumbuka ni kwamba ukishika BlackBerry kipindi hicho ulikuwa wewe noma sana. Mwisho wa siku mwanakitaa, unaweza ukashana mshikaji wako ambaye alikuwa ajui kuhusu BlackBerry, au kucomment hapa chini kitu gani ambacho ukipenda kuhusu BlackBerry. Kumbuke kwamba this is Sim Kitaa, chochote ambacho tunakikuta huko duniani tunakileta hapa kitaani ili tujadiliane.